Asante Mheshimiwa Mgalu. Jiandae Mheshimiwa Mwatatu Hamisi. Jiandae Mheshimiwa Lea Komanya. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti ya ofisi hii ya Rais TAMISEMI. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema inayotuwezesha leo kukutana humu bungeni. Lakini pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuniwezesha kuchangia ofisi hii ya Rais ofisi ya Rais TAMISEMI, nikiamini ikiwa ni bajeti ya mwisho kwa muhula huu wa bunge la 12, na mimi nimekuwa nikichangia wizara hii kwa sababu wizara hii imefanya kazi nzuri. Kwa nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nikupongeze kaka yangu Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, Mheshimiwa Naibu Waziri mdogo wangu Zainabu, Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara hii, pamoja na watendaji wote wa ngazi ya mikoa, mkuu wangu wa mkoa Alhaji Kunenge, katibu tawala wetu, wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Pwani, wakurugenzi wote, mabaraza ya madiwani kwa kazi nzuri. Lakini naomba nianze kwa kunukuu ya Mheshimiwa Waziri Mchengerwa kwenye bajeti hii. Ukurasa wa 139 kwamba TAMISEMI haitafuti sifa ya kisiasa. Tunatafuta suluhisho sahihi kwa maisha ya Mtanzania wa kawaida. Mwisho kunukuu. Na mimi naungana na nukuu yako Mheshimiwa Waziri. Nikupongeze kwa kazi nzuri ya kutafuta masuluhisho ya changamoto za wananchi wetu. Na kwa mkoa wetu wa Pwani kipekee nikupongeze kupitia taasisi yako ya mfuko wa barabara TARURA kwa kazi nzuri iliyofanya hasa kwenye maeneo yenye changamoto kubwa, maeneo ya visiwani. Mejenga daraja la Mbuchi, haijapata kutokea, zaidi ya bilioni 7. Leo mwana Rufiji, mwana Kibiti anatoka Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Mbuchi. Kuna kazi inayoendelea ujenzi wa daraja la Bibi Titi Mohamed kwa ajili ya kudhibiti mafuriko ya Muhoro. Tangu tupate uhuru hajapata kutokea, daraja la bilioni 11. Lakini kuna daraja la Mbambe, lile daraja la bilioni 24 linajengwa kwenye wilaya ya Rufiji. Kazi nzuri hajapata kutokea kutatua suluhisho yanayotukabili kwenye miundombinu. Lakini kana kwamba haitoshi, bajeti ya wizara hii kutoka trilioni 7 mwaka 2020-2021 mpaka trilioni 11 inayoombwa leo haijapata kutokea. Ni historia katika bajeti zote za wizara hii. Ni jambo kubwa la kuonyesha utayari wa Mheshimiwa Rais wa kutatua changamoto za wananchi. Lakini kana kwamba haitoshi, na kupongeza Mheshimiwa Waziri, umeweza kusimamia bajeti kubwa ya wizara hii ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa mfano mwaka huu 23-24 taarifa ya CAG imeonyesha halmashauri zote 184 imepata hati zinazoridhisha. Hakuna hati yenye shaka hata moja. Kwa hiyo ni wazi inaonyesha kwamba umesimamia vizuri matumizi na mapato ya wizara hii. Lakini kana kwamba haitoshi, mimi binafsi nimeshiriki ziara ya UWT Taifa chini ya Mama Mary Chatanda na Mama Shomari. Tumezunguka kata 1058. Hakuna kata wala kijiji ambako hatukuona miradi ya maendeleo. Tumeona miradi 1130 yenye thamani ya trilioni 1 na bilioni 200. Yote haya inaonyesha namna gani TAMISEMI imejipanga kushughulikia changamoto za wananchi. Lakini sambamba na hilo, nataka nieleze changamoto moja tu, nikuombe Mheshimiwa Waziri. Kwanza mkoa wetu wa Pwani tunashukuru kupata manispaa haijapata kutokea. Tuna makao makuu leo yenye manispaa ya Kibaha. Asante sana. Tunashukuru kwa halmashauri ya mji ya Rufiji. Tunashukuru, asante sana. Lakini niombe kwenye miundombinu, nataka nikuombe uangalie jitihada za wananchi. Ipo kata yetu ya Mapinga Bagamoyo yenye wananchi takriban 40,000, lakini ipo vitongoji, kwa mfano Kiembeni, Kiharaka, Tungutungu, kwa Kibosha, Kimele, Changwahela. Hivi vitongoji mara zote vinachanga michango ya wananchi kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu. Tumeona wananchi wakichangia ukarabati wa ujenzi wa madarasa, ujenzi wa maboma ya maabara, lakini kipekee kwa wananchi hawa wanachangia ukarabati wa miundombinu. Tulipata kuchangia, hata mbunge wa jimbo letu la Bagamoyo aliomba barabara ile ya Mingoi Kiembeni ipandishwe hadhi kwenda TANROAD. Kwa naomba Engineer Sefu, ambaye tumempongeza kwa kazi nzuri anayofanya, ni muombe kwa zile fedha za dharura
kuweza kuwasaidia wananchi hawa wanavyoendelea na jitihada za kujichangisha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na lile daraja ambalo linaunganisha mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Bagamoyo. Lakini sambamba na hilo, tunashukuru kwa bilioni 32 za ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya elimu. Tunashukuru shule ya wavulana ya bilioni 4 inayojengwa Mkuranga. Tunashukuru shule ya wasichana ya Bibi Titi Mohamed iliyojengwa Rufiji. Tunashukuru shule 4 za amali zilizojengwa halmashauri ya Rufiji, halmashauri ya Bagamoyo, halmashauri ya Chalinze na halmashauri ya Mafia. Ni mara ya kwanza zinajengwa shule za mafunzo ya amali ili kusaidia vijana wetu. Kwa hiyo nataka niseme, tunapompongeza Mheshimiwa Rais tuna kila sababu, kwa sababu rais ndio amiri jeshi mkuu, lakini Mheshimiwa Rais kupitia baraza lake la mawaziri ndio anaidhinisha pesa, anaelekeza maono yake. Tumeona awamu ya 6 imejielekeza maono ya kutatua changamoto za wananchi. Tunamshukuru na kumpongeza Chanda Chema Oviko Apete. Amevunja rekodi ya kutenga fedha wizara hii ya TAMISEMI. Amevunja rekodi ya serikali kupeleka fedha za maendeleo kutoka 60% mwaka 2019 na 20 ya fedha za maendeleo zinazotengwa kupelekwa kwenye halmashauri za serikali za mitaa mpaka 95% kwa mwaka wa fedha 23-24. Ni hatua kubwa ya maendeleo. Mpaka sasa mkoa wetu wa Pwani kwenye fedha ya maendeleo tumepitishiwa bilioni 51 mwaka wa fedha unaoendelea, lakini tushapokea 85% mpaka mwezi Aprili. Ni wazi kwamba kazi hii nzuri, maana yake kuna kutenga fedha, lakini kuna kuzipeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo. Nataka nimalizie kwa kusema kwa kweli namba hazidanganyi. Fedha zinazopelekwa halmashauri zetu, wizara yako imepata hati safi, taasisi zinazosimamia zimepata hati safi, hazijapata kutokea na zinafanya kazi iliyokusudiwa, kwa sababu tunaziona. Vituo vya afya tumeviona, shule nyingi tumeziona. Yote hayo ni rekodi zilizowekwa. Awamu ya 6 kwa mara ya kwanza imefanya kazi nzuri na ya kupigiwa mfano, na haina mashaka yoyote. Wanaoshangaa kwa nini tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunampongeza kwa maono yake, kwa utayari wake, kwa sababu baadhi ya fedha zilizofanya maendeleo ni zile ambazo amezitafuta kupitia diplomasia yake. Hizi shule zilizojengwa kwa boosti, zilizojengwa kwa amali, zilizojengwa kwa fedha mbalimbali, ni kutokana na jitihada zake kuongezea kwenye mapato ya ndani. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri, tunakuomba, umefanya kazi nzuri. Miongoni mwa mawaziri wa TAMISEMI waliopambana, wewe ni mmoja wapo, na umeweka rekodi ya kufuatilia, kusimamia na kuhakikisha matokeo chanya yanapatikana. Niwapongeze, niwashukuru sana, na kwamba sisi mmetupa agenda. Ulisema hatutafuti umaarufu wa kisiasa, lakini utekelezaji huu wa ilani ambao umeuchambua vizuri umetupa nafasi sisi wawakilishi. Tumejivunia, tumefanya kazi, tumetembelea miradi. Binafsi namshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake nzuri, imeniwezesha kutembea nchi nzima, kupata miradi mingi, kuona ni kuamini, na pia ambayo tutatumia kusimama kwenye majukwaa kumwombea kura za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Manuel Nchimbi. Kwa kweli serikali imetenda, ni serikali ya vitendo na data tunazo. Tukutane site kwa kazi inayoendelea. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.